se ewodi gose bunge ya bumachoge burabu tosoya se e county ya Nyamira wasumo spidi gwe sub county ya Nyamira South Isaac Sang ngabaganiria abayiboli korenda abana babo ase ruse ilitubeya soana ni asokoro weka na ukuwa koga nerete ase chinsemo au au neke umbekia basa ya kemanya karibuna Generation Z kukwa na neta ya television na service ya ye sangi ni gata ya babu na nerebi ya waro kiwago ikange na abayiboli ase ruse ye entambe na kulendu watibewa soana ni ase chisabu chimbe chio chiraba turubani ama soma abo gero pita ni gato manyo ase owo imero watiyo Wakwana neta ya television na segeta seni kia banya nyimbo kia Nyamira yego toka si sub-county ya Nyamira South Omosi PD we sub-county yo Omosi ke Isaac Sang. Nigaba ganiri ya Bible kwenye kia mna babiru wa kolenda aboro kigwa babo aseru seye iga. Tumeona wanafunzi waki rise up hata kwa mashule na kuchoma mashule zao. So kuonyesha ya kwamba wakiangalia tabia kama hii inaendelea katika taifa letu watakuja pia kutuweka hasara kwa kuchoma vitu katika shule zao. Naomba wasasi, tuwakaribie watoto wetu. Tujue ya kwamba watoto wetu ni watu wa viongozi wa siku sijazo. Tusikubali wanafunzi wetu ama watoto wetu, waende ama watembee tu bila kukontrol. Lazima ukiwa mzazi, ujue ukiamka asubuhi, ujue mtoto wako ako wapi, ameenda wapi na anaenda kufanya jambo gani. Na sensemo yobosombi wa para ebirebi aboroku ya wago siyaka chiskuru. Dereva endesha gari kwa uangalifu ujio ya kwamba umepepa maisha ya watu wengi. Chinga kiechecho sangi ni kapakago kwa nera igoro yoko robeka na kwa basaba manyakiremu na Gen Z ase county Nyamira. Tuandamane kwa njia mzuri. Tumesikia majenzi wakisema wanaenda kusalamia kabana, wanaenda kusalamia mara polisi, mara sijui wapi. Ni kweli muko na chukumu ya kitaifa, ya kuwa unasema ulinde ile rasilimali zetu za kitaifa. Lakini tufanye kwa njia mzuri. Tusiwadhuru watu. Tusiende kuchoma nyumba ya kiongozi wetu. Tusichome barabara. Kwa sababu ile barabara ambayo imetengenezwa, imetengenezwa na pesa mingi sana. Ukiangalia ile budget, ile imetengwa, rasilimali ya kujenga barabara. Especially hizi barabara zetu ambayo siko main. Hata hizo barabara haiko katika ati kwa county, iko katika national level. Singine serikali imeomba donors watusaidie kujenga hizo barabara. So tukichoma hiyo barabara itatuchukua miaka mingi ili kuja kuirekebisha, kwa sababu hakuna pesa ya kurepea hiyo barabara. Tafadhali msichome hiyo barabara. Na sensemo ya barabara iko rase county ya Nyamira, sisi kama viongozi tusikize vijana zetu, kwa sababu ukiangalia zile issues ambaye vijana wame raise, unaona ni vitu ambaye wanahitaji ukakamavivu na wanahitaji ya kwamba rasilimali ya taifa letu imetumika kwa njia mzuri. Tusiwaibe vijana wetu wakati wanatuuliza maswali kuhusu rasilimali ya taifa letu. Nyinyi kama vijana ya GMC na wale wengine ambaye wangetaka ya kwamba kujua ukweli ya rasilimali ilitumika kwa njia gani, sisi viongozi tujitokeze tuwaeleze ya kwamba kwa kweli tulipewa pesa kiwango fulani na ilitumika kiwango fulani. Boigo sang ni gabaka kobagania abana inchi kwene kemna babre wa kwerenda chinga kibara aseme sangirikano. Mono asensemo yobole ndi. Sisi katika kongamano yoyote kama wananchi, iwe ni kanisa, iwe ni kwa mikutano ya hadhara, wale viongozi wenye wamepanga hiyo mkutano wahakikisha kwamba usalama umeweka mbele, ya kwamba umehusisha kila mtu, umehusisha wale watu ambao umewaita na mumepanga mikakati mzuri ya usalama ili kuwe na security ya kutosha kabla hiyo mpangilio ama hiyo kangamano yanse. Mwerio ya sangi ni gabaka kubagania awana inchi kura se county ya Nyamira kubwatera na mwane serikali asogo tingia obulendi. Sisi kama jamii katika kila area, lazima tuhakikishe ya kwamba tumeshirikiana sisi wote. Na kwa kushirikiana ni kwamba kuna ile community policy. Tumekuwa tukisema watu washirikiane, waongelele maneno ya jamii katika village fulani. Waseme katika village yetu, atutaki wale walifu
waingie watuumize. Na kwa sababu hatutaki wale wale wahalifu wakuja watuumize, tutafanya jambo gani? Lazima mtuhusishe sisi viongozi wa usalama ama watu wa usalama, ili tukae chini sisi wote tujue wale wakora ama wahalifu wanaingia manyumbani zetu kwa njia gani, na tunaweza tukajisuia kwa njia gani. Reporter ya Eta Television kutoka Sub County ya Nyamira South kutoka sebunge ya West Mogirango imeye county ya Nyamira lietalia na igonkoro kwa Ogero Peter.